Swali la mwisho linasema umefanya nini kama ambaye umeshawahi kuwa waziri wa sheria? Swali hili linaelekea kwa Mheshimiwa Asia kwamba alifanya nini aliyekuwa alishawahi kuwa waziri wa katiba na sheria. Unazo dakika 2 kujibu hili swali ili tuweze kuhitimisha. Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kwamba katika serikali iliyopita nilikuwa waziri wa katiba na sheria, na yafuatayo ni mambo ambayo niliyafanya katika wizara yangu. Kwanza kabisa ni kusimamia constitution ya Sauti ya Arusha na sheria ndogo ambazo ziko katika chuo chetu. Lakini si hivyo tu, katika wizara yangu niliweza kutengeneza sheria za uchaguzi ambazo iko kwenye approval na management. Lakini pia niliweza kushiriki katika kamati ya kutengeneza kanuni na maadili ya bunge ambayo sheria hiyo na ile soon inayokuwa approved. Lakini pia ukiachana na hivyo, nilishiriki katika wizara mbalimbali ikiwa ya michezo, afya, mikopo. Lakini pia nimeshiriki katika social activities ambazo zilikuwa zikitoka hapa Sauti ya Arusha, ikiwemo ni swala la michezo. Lakini pia nimeshiriki katika registration ya fasiria, wale fasiria wote wanaelewa. Nimeshiriki pia katika graduation ceremony. Hayo ndio mafanikio katika wizara ya katiba na sheria. Ni kwamba tulikuwa tumezungumzia swala la kufungua uhusiano au kujenga uhusiano mzuri na taasisi za nje. Kuna taasisi nyingi sana ambazo zinatuzunguka. Nitatoa mfano kwenye swala la mpira. Kwenye swala la mpira tumezungumzia swala la sponsorship, na kweli kuna uwezekano pengine wengi walijaribu kuomba, sasa unaombaje sehemu ambayo haujajenga mahusiano mazuri? Tukijenga uhusiano mzuri, wao wataweza kutusaidia kupata angalau pesa kidogo kwa ajili ya kufinance mambo yetu ya ndani, shughuli ambazo zinaendelea hapa ndani, sio michezo tu, lakini kuna masuala ya kununua vipaji, kuna masuala ya kuwawezesha wachezaji. Anatamani wachezaji wetu walioko hapa ndani wanacheza tu ligi za ndani hapa, mwisho wa siku ligi zikiisha basi wanakuwa wametulia. Tunatamani sisi siku moja wale showcase kwenye majukwaa fulani ili waonekane. Lakini pia nimezungumzia swala la uwanja. Watu wamekuwa ni changamoto, wachezaji wanatoka hapa wanaenda mbali kabisa huko sijui bila kucheza mpira. Swala ambalo linaweza likasuluhika kwa urahisi kama tutakubali kuingia mkataba na viwanja vya jirani. Kwa kuwa tuna uwanja hapa jirani, tukiingia nao mkataba wa mwaka mzima kwa sisi tunataka tuweze ligi zetu hapa, inawezekana kabisa mambo yakaenda vizuri. Lakini pia tuna swala la zawadi kwa washindi. Tunatamani basi kuweka maboresho kwa wale wachezaji, zawadi ziongezeke at least, lakini pia namba za washindi fanye nini? Ziongezeke. Kuna swala la usalama pia wakati wa ligi. Kumekuwa na tendency basi kuna matokeo ugomvi na nini watu wanapigana. Tunatamani basi kuwe na usalama katika masuala haya ya michezo. Lakini kubwa zaidi ni swala la kuvunja magames yaliyopo kati ya coach na coach. Kumekuwa na utengano ambao upo kati ya coach na coach. Tunatamani siku moja tukae kama familia, tushirikiane, tushirikishane fursa, tushirikishane mawazo mbalimbali. At least tujue mambo gani yanaendelea kwenye coach fulani, kwenye coach fulani. Na hilo linawezekana jamani. Mimi watu ambao tutafanya nao kazi nzuri, lecturers especially hawa HODs, hawa kusaidia sana kutuunganisha na kutuweka pamoja. Njia nyingine tuna hizi study tours, ndio nimezungumza mwanzo kwamba kuna dakika moja hiyo. Asante. Lakini kwa hizi study tours ambazo zimekuwepo hapa na nakuta labda kuzi fulani na study tour peke yao, kuzi fulani na study tour peke yao, hata issue ya field jamani, ni ukweli sio kulenga kwa ni ukweli ambao haupingiki kwamba kuna baadhi ya field huwa zinakutanisha ofisi moja. Kwa mfano, tunapoingia kwenye ofisi za utalii, kule kuna watu ambao pia wanahusika, watu accountants, watu wa finance na nini. Tukisaidiana na wale HOD wakasaidia kutafuta hizi fursa za field, wakatuunganisha pamoja tukafanya kazi kwa ushirikiano. Siku moja kuna mtu atatoka hapa akasema kwa jambo limefanyika Sauti ya Arusha. Asante sana. Asante sana. Kwanza natamani kuweka clear kwamba wasichana tunaweza, kwa sababu rais wa Tanzania ni mwanamke wetu. Lakini pia naishukuru management kwanza kabisa kwa kuanzisha midahalo kama hivi leo tunavyoona, ilikuwa ni moja ya sera yangu. Kama imewezekana kuanza hivi leo hii, basi tutaendelea vizuri na vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunapata fursa mbalimbali. Lakini pia tuna swala la
kwenye elimu tumekuwa na mambo mengi, lakini sisi tunatamani endapo mkichagua, kwanza kabisa tutakuwa na seminars za self awareness ambazo zitakuwa zitusaidia sisi wanafunzi kujitambua na kujikomboa kifikra, lakini pia tutakuwa na seminars za HIV ambazo tutakuwa tukipata semina mbalimbali ili kuwa makini katika mahusiano. Lakini tuna swala la michezo. Kwenye swala la michezo tumekuwa tukiteseka uwanja, lakini chuo chetu cha Sauti Arusha kina uwanja Kisongo. Hivyo basi tutashirikiana vyema na management kama waweze kutupatia uwanja kile Kisongo, na hivyo tukiwa na uwanja wetu itapendeza zaidi. Kuna swala la tumekuwa tukicheza muziki tu, katika hilo tutakuwa tukianzisha Miss na vipaji mbalimbali kutambulika. Tuna swala la uongozi shirikishi. Kwanza kabisa ni kushirikiana na CRs pamoja na wabunge, lakini pia kutengeneza kamati ambazo zitakuwa zikitusaidia sisi wanafunzi na pamoja na uongozi wa serikali kupata taarifa mbalimbali ikiwa pamoja na changamoto zetu. Lakini pia tuna swala la afya. Hapa chuo chetu imekuwa ni shida, ukianza na usafi wa vyooni. Kwanza kabisa mimi nitakuwa kiongozi mwajibikaji, nitakuwa nikipitia hilo mara kwa mara kuhakikisha kwamba kwanza kabisa wafanya usafi wanawajibika kufanya usafi kila wakati, lakini pia kutenga bajeti ya kuongeza vifaa kama dustbin katika chuo chetu. Lakini pia tuna swala la bima. Watu wamekuwa wakizungumzia bima. Tunashukuru ofisi ya Dean of Students kwa strategies na pale walipofikia, lakini pia tunahakikisha kwamba tutashirikiana vyema na bega kwa bega na Dean of Students ili kuweza kutambua ni mikakati gani ambayo tunaweza kuifanya wanafunzi wapate kadi na si namba. Lakini pia kuna swala la wanafunzi kutokuwa na kufanyia mambo yao, ikiwa ni pamoja na kuwa na vile vifaa vya wanajiography. Hivyo basi endapo mkinichagua nitahakikisha napata vifaa vyote ambavyo tunapaswa kuwa navyo sisi kama wanafunzi. Asante sana, Mungu awabariki na wapenda. Asante sana. Nitaelezea mambo machache ambayo tumeplani sisi kama timu Asia kuweza kufanikisha kama mtatupa ridhaa ya kuingia kwenye serikali ya wanafunzi. La kwanza ni swala la uboreshaji kwenye maeneo ya kantini. Watu wengi sasa wale ambao tunahudhuria vipindi vya asubuhi tunashindwa kupata vyakula ambavyo vinakuwa vipo ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo tutaboresha kwenye swala la kantini ili kama wao watashindwa tutafute mdau mwingine ambaye atakuwa atatuboreshea zaidi kwenye swala la vyakula, watu wapate ile kitu ambacho wanataka. Na watu ni wajibu sana. Kwa hiyo tutafunza vipaji vya kila mmoja wetu ili aweze kuimprove kile ambacho alichonacho na aweze kuexpose zaidi kile alichonacho, aweze kuendelea vizuri na si masomo tu. Pia kuna swala la internet. Tunaishukuru sana serikali ambayo inaelekea ukingoni, imeweza kufanya vizuri kwa sababu sisi tangu tumeingia first year kidogo kulikuwa kuna changamoto kidogo, ila wao pia wameongeza nguvu. Mheshimiwa muda wako umebakiwa na nusu dakika. Asanteni sana, sitaki kuongelea, tunao mengi sana ya kuja kufanya endapo mtatupa ridhaa ya kuingia katika serikali ya wanafunzi kuwa wawakilishi wenu. Kwa hiyo nawashukuru sana na waombeni sana, tuwe pamoja na tuwe na umoja katika jumuiya yetu. Asante. Lakini pia kuna quote ambayo inasema if your actions inspire others to dream more, to learn more, to do more, to become more, you're a leader. Mbele yangu ambaye nilikuwa nimeendesha mdahalo huu naitwa Benson Ezekiel Matano, ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kwa mwaka 2025-26. Ninaamini miaka inayokuja kutakuwa na maboresho zaidi ya haya kwa sababu tumeanza. Naamini
miaka inayokuja tutapata siku nzima wala tutapata kwa chache kama huu. Mwenyezi Mungu awabariki, muende salama.